nazama, nuru sioni. Nilishajifunza sana na kujituma sana toka zamani. Kila jua likikucha kuzama, maumivu yanazidi niandama. Masikitiko, manyanyaso, lawama. Kesho yangu ni afadhali ya jana. Kuanza kazi. Interview niliyofanya imepita. Lipo lango, lango, lango la mbinguni li wazi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Kwa hiyo tunaweza kutufanyia tutakuabudu na kutukuza wewe siku zote za maisha yetu. Asante Yesu. Lango ndiye Yesu Bwana, wote wai. Nadhani nakumbuka kuna siku niliyokuambia kwamba Mungu wetu ni mwaminifu sana na huwa anajibu kwa wakati, hachelewi wala hawai. Na leo hii ameweza kujidhihirisha katika familia yetu. Haupaswi kulia mke wangu. Tunapaswa tumshukuru Mwenyezi Mungu. Ninakupenda sana mke wangu. Basi wacha mimi nijiandae ili niweze kwenda kazini. Si unajua tena siku ya kwanza. Itakusaidia wewe kwa sababu ya kuwahi kazini kwako na kurudi. Mimi nitaenda kwa miguu. Si unajua tena hali ulionayo. Na siku si nyingi tunatarajia kupata mtoto. Wacha mimi niwahi kazini. Wao wanasemaje kwani? Aisee bosi, hao jamaa wamegoma kabisa kutoa mzigo. Wanachohitaji wao ni risiti. Masudi, hakikisha huo mzigo unafika dukani. Unajua sisi tulichokosea bosi? Hatukumpa taarifa mzee Matayo. Na ndio maana yote yanatokea haya. Tushakosea sasa. Sawa, mimi ngoja niendelee kupambana, itavyokuwa nitakujulisha. Hai, ongea naye basi kama atakubali hiyo 300,000. Rushwa ikataliwi bwana. Lakini bosi, huyu mzee Maige ndo mnoko kinoma. Yaani hataki kuelewa hata kidogo. Mimi ndio mnoko. Lakini nahitaji risiti. Kama huna risiti tunakwenda kituoni. Lakini Maige, kwa nini mambo tusikie kitu uzima bwana? Kama huna risiti nakwenda kituoni. Umeelewa? Eh bosi. Aha, kama hataki hiyo mizigo abaki nayo. Amekataa kabisa. Yaani kila nikiongea naye anielewi. Nitampigia simu bosi wake moja kwa moja basi niongee naye tuonyeshane makali. Eh, bora fanye hivyo. Basi sawa, itavyokuwa tutawasiliana. Ah, twende kituoni. Hebu keti hapo. Kusimama huko vipi? Unataka kunipandishia mashetani au? Nuru, naona nikuambie ukweli leo kutoka moyoni mwangu. Sitohitaji tena kuwa na msichana wa kazi kama wewe. Nimechoka Nuru. Nitahitaji house girl mwingine, sio wewe Nuru. Inatosha.
Lakini mama. Lakini mama, lakini nini Nuru? Hapa ni nyumbani kwangu, sio kliniki. Nahitaji kuwa na house girl mwingine, sio wewe. Ulimwengu mzima unanishangaa kuwa na msichana wa kazi mwenye tumbo kubwa kama hilo. Hapana Nuru, inatosha. Kweli leo ni mwisho, sintohitaji kuwa na msichana kama wewe wa kazi. Nitahitaji msichana mwingine wa kazi. Mama, ni kweli unachosema. Lakini naomba basi nimalizie hata huu mwezi mmoja uliobaki ili niweze kupata hela kwa ajili hata ya maandalizi ya kujifungua. Nakuomba mama. Nuru, ni kuambia ukweli kutoka moyoni mwangu. Ile kazi yako ya ubamed kule kwa mzee Shirima ndio ilikuwa inakufaa wewe, sio kazi za ndani. Nuru. Da Mariam. Kumbe uko hapa? Nimekuja muda mrefu, mbona sijakuona? Ah, unajua tena wateja. Eh? Uko busy mwenyewe. Da Mariam, karibu. Asante. Haya, kunywa basi na wewe chochote unachotaka. Asante Damari. Karibu. Mwenzangu, huyu dada malaya huyo. Hakuna matata tata. Mara sijui eti nimeokoka. Sijui mara katokea wapi mwanamume eti umeolewa. Hivi kwanza kuna mlokole kama wewe? Mimi ningekushauri urudi kule kwa mzee Shirima ukafanya ile kazi ndio ilikuwa stahiki yako Nuru. Hebu achana na simu yangu. Endelea na kazi zako za ndani za usafi huko. Ah. Hello, Masudi. Eh, bosi. Aisefanya haraka uweze kufika saa 7. Kila kitu kimekuwa sawa, amekubali. Ah, okay. Hakuna longolongo tena ise. Sawa. Basi okay, nakuja hapo sasa hivi. Haya, sawa sawa. Fanya haraka sasa. Nuru imeniwakia,
Patia kweli aisee suzi wangu. Unanipa la. Mwewe. Mnomba nipite yo simu. Suzi nalete yo simu bwana. Unakasilika nini sasa na wewe? Sumona sasa. Ni boss Mariam ndo anapija wewe. E bossi. Masudi. Ah. Aisee samani sana simu ilikuwa mbali. Umeshafika hapo? Niko hapa mtaani kwako, nimeshafika muda mrefu Masudi. Basi dakika mbili nakuja. Nilimwacha hapo, nakuja sasa hivi bosi. Hapo sasa ndio tunapokuazana mimi na wewe Masudi. Ah. Ni bosi mali ya muhimu, ngoja niende nikamsikize. Unaenda wapi Masudi? Unataka uende wapi? Sisi nimekuambia bosi mali ya anapiga anaenda kumsikiliza na rudi bwana. Mbona unafanya hivyo? Ah, kwa hiyo kazi ni muhimu kuliko mimi. Masudi hapa uondoki. Unajua mimi na yeye tunaishi vizuri kwa sababu ya mali ya. Sasa nikimzalau akinifukuza kibarua nafikiri inakuaje? Hapa uondoki Masudi. Uniachi mimi. Yaani wewe Masudi ninajua siri yako kubwa sana. Nimehangaika na wewe ndani ya miezi mingapi unipi haki yangu vizuri? Nimekuhangaikia, nimepata dawa angalau kimesimama. Eh? Unataka uondoke unaniachaje sasa hivi mimi? Empongoza hiyo sauti yako bwana Suzi. Watu watakuja sikia utakuwa unanzalilisha bwana. Kwani mimi sinarudi tunaendelea? Wewe una uwezo kuendelea wewe? Una garanti gani ya kuendelea mchezo wewe? Unajua Suzi hapo unakuwa kaona nitukana. Uondoki. Tumuona anapiga tena sasa. Hemu nyamaza. Sitaki uongee chochote. Ni bosi huyu, sawa? Nipo kwenye bodaboda bosi ndo nakuja, niko kwenye bodaboda. Njoo basi tuondoke. Nipo kwenye bodaboda. Mwizi, simu yangu. Simu yangu.
Na Mariam, mbona ushoki? Nuru, ni ishara ya siku ngumu sana kwangu leo. Nilishindwa tu kujiongeza tangia asubuhi. Kwa nini? Unajua leo, si nilienda mtaani kwa kina Masudi. Nilimfuata Masudi ili tukaugomboe ule mzigo wangu. Navoongea na simu na Masudi, alipita kibaka na kunipora simu yangu. Pole. Kwanza ikawaje? Nuru, nilifanikiwa kumkimbiza yule mwizi na kumkamata, na walijitokeza umati wa watu wa kunisaidia. Aise, yule mwizi ni alipigwa. Kibaya zaidi, Nuru, alichomwa moto pale pale mbele ya macho yao. Sasa ina maana ulifanikiwa kupata simu yako? Kwenye zile tafrani pale, sikufanikiwa kuipata simu yangu. Pole sana na Mary. Ungeshuka basi hata upumzike kidogo, pata chochote kitu. Nimepika nini? Ndizi nyama, si unazipendaga? Ni kweli Nuru, ndizi nyama nazipenda sana. Lakini leo sina hamu hata ya kula chochote Nuru kwa yaliyonifika. Nuru, kuna mizigo yangu hapo uje nayo. Hello. I say Nuru. Hello. Where Nuru? Hello.